Ah, best man, best man. Kuja hapa, kuja fungua. Kuja ni miwani ni nyou. Kuja fungua baba, kuja fungua. Best man, kuja. Kutingisha kidogo. Haya, toa hiyo kichuma kwanza. Toa kabisa hiyo. Aya tingi sasa tingi cha tonda toyo masaveri ya sasa tonda kasi tonda kasi tonda kasi aya toyo aya yende chu utaharibu ye ta yende chu aya kumbuka video wanakuona hata watu wako Amerika wanakuona. Asante peana soda ya inyewe sasa. Asante. Wewe unaonekana mpaka Amerika. Tuko live in Facebook, tuko live YouTube. Unaonekana mpaka huko ndoko yangu. Kale. Haya, mama. Leti tayari kwa kijana. Kolago chuma na toribje kondo ge. Ribwe pese ja motango.
15 minutes only. Hey, good if you so jaw. In the QI Agova Ojila Kwane, Kumogin Gendogun, like in Ningan Mungunaga. Sasa, would you quick eggy? What a dog will in your band? Ah, Asanta Kwaki Mama, Asanta Sabora, Asanta Monica. Yeah.
Yes, I will ask you, Limax. Oh, my dear, we draw the Rahoe, but I will ask you. Hey, tell me, Mara, say that I. Go, you, Baba. Kwani kumbe ndio mkwaje te wasitele pole pole haya